Asanteni sana kwa majina, ni Tolbaga Nywele Source. Mimi ni bunge prime minister Kenya and abroad. Na mimi ndio tena nimesimamia watu wa TikTok Kenya and abroad. Lazima nitetee watu wa TikTok. Naona sisi kazi yetu inaharibika. William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua wametufanyia zote zenye wanaweza tufanyia. Wakajaribu kumaliza kazi yetu ya TikTok. Imewashinda kumaliza. Hawataki ukweli. Hawataki ukweli. Wakatuletea Chelene Ruto kupiga TikTok. Baka kanipige TikTok yenye ilikuwa inafaa tulipe nyumba. Chelene Ruto ndio siku hizi yako hapo. Tap tap guys, tuma money gun, tuma si lion. My friend. Na ni mtoto wa president. Tukapigana na yeye tukamtoa hapo. Na ni mtoto wa president. Baba yake anasanya ushuru. Bibi yake anasanya sadaka. Anaanza kupitisha. Yeye pia anataka kusanya pesa yetu money grab, money gun yetu kwa TikTok. Amechukua Kenya. My friend, mimi nataka kuambia Ruto's family. Wewe unasanya ushuru. Wewe ni Zakayo. Mama yetu, Mama Recho, anasanya sadaka yote ya Kenya. Alisakanya mpaka kentizi nda soleria. Yes, ameweka lipa na pochi la biashara. Tena sahi, Chelene Ruto pia, kwa TikTok, tap tap, tuma money gun, siju tuma lion. Sahi tena, baba yake pia ameingilia TikTok. Na kijana yake pia. Kazi yenye nafaa tufanye si kama wa TikTok. Watu wa kufanyia vitu zingine advert hapa Kenya. Ruto ndio sahi anafanya na Gachagua. Atapata Ruto amebeba Gachagua amebeba bag. Ako anasema kwa security 16. Amebeba bag anapanda nao ndege peke yake. Si kubeba bag. Alikuwa anafanyia hiyo bag advert na anafanyia ndege ya KQ advert. Na mimi nataka niambie wa Kenya. Mumefanya tumechukia ndege za KQ zote. Na hiyo kampuni imetengeneza bag ya Gachagua. Alitabia na jet akakuja kuja. Kwa sababu gani? Sahi. Kupuliza. Wajalundi wanajua kupanda ndege. Atakuja na keki. Wajalundi wanajua kupanda ndege. Sahi hiyo keki yenye Gachagua alifanyia advert. Akaweka kwa TikTok. Tumehama wote. Ndege sahi nalala pale ndani. Wewe unapea Kikuyu aje afanyie ndege advert. Kijana Ruto. Unapea aje Kikuyu afanyie ndege wewe. Kijana Ruto ako na chopa na hajai kuwa hata MCA. Anafikiri zii wa Kenya ni wajenga. Unafuata? Kikuyu anafanyia ndege advert na kuwa hakuna uwanja wa ndege. Inafaa sisi ndio tufanyie ndege advert. Gachagua alifanyia KQ advert. Ndege sasa hiyo Wajaluo wamegoma wapande. Badala alinde yeye anafanya advert. Bagi yenye alifanyia advert akiwa amebeba. Kwanza hiyo bagi ilikuwa imebeba pesa ya kuenda kuonga Jose Camargo ya 2007. Tunajua Ruto pia akiwa anaenda sio wapi huko. Hiyo majet fighter yake. Yeye pia amepanda ndege akiwa amebeba bagi yake. Na anasema kuna security sijui 28. Kwa hiyo kama security 28. Wakenya kama hata moja. Ni kama unaweza nunulia mtoto wako toy. My friend. Toy ya ndege sio twende. Sisi tunajua. Na tunajua. Ruto na Gachagua wameingia kwa TikTok kazi yetu. Wana advert ndege ya KQ. Na wana advert hizo bag zao zenye wamebeba. Hizo bag si kwa Wakenya tumegoma kununua. KQ tumegoma kupanda. Tuone kama mtatengeneza ndege uwanja ndege Murang'a. Mambo ya mwisho. Nataka niambie William Samoei Ruto. Ile unga yake imepanda. Wewe. Nataka kuambia William Samoei Ruto. Kwa maandamano yenye inakuja. Sasa hivi tushajua watu wa kwenda maandamano. Na tushajua watu wa recruit kuwa wanajeshi wa Kenya. Usiwahi recruit Kikuyu. Kuna kabila usiwahi recruit wa kuwa polisi ama jeshi. Hapa Kenya. Kikuyu afai kuwa polisi. Afai kuwa mwanajeshi. Oria afai kuwa polisi. Afai kuwa mwanajeshi. Kwa sababu kama ndege bunduki ya tear gas inaweza ngua mkono ya mtu. Al-Shabaab, bunduki ya kupiga Al-Shabaab, atarusha aje. Sisi naambia William Samoei Ruto. Ameweka hao wenzetu nimefurahi. Ukitaka watu wa kurecruit. Wakukua watu wa kupigana na watu wa maandamano. Ameweka watu wetu baada ya kuja chukua watu wa Jakaranda. Bwana hajaweka wakale. Utu recruit. Bwana hajaweka wakale. Bwana hajaweka wakale huko abroad. Wale wanatetea hiyo mambo ile walini. Ama anaweka wale watu wiki. Lazima tutetee pia wale watu wetu wale wako kule. Na lazima sisi tumesema hivi. Ule polisi mwenye tia gasilikata mkono yake.
tunataka kuona akipona. Ruto chukua hiyo, peleka iti, kwa sababu kuna venye tear gas inaweza ng'oa mkono ya mtu. Alafu niambiri polisi, kama mimi naweza rusha mawe 100 kilometers alafu mtu mwingine anaua, alafu mtu risasi inamng'oa mkono, risasi ya bunduki ya tear gas. Kikuyu ni mtu amelelewa na mtokoi, afai kurusha bunduki ya tear gas. Kwa hivyo sisi tumesema hii maandamano ya sasa tunaona inafanyika town, tunataka Ruto, peleka mapolisi wa Kalenjin, amupeleke mapolisi wa Bukusu, amupeleke mapolisi wa Jaluo, ndio wapambane nao wa Kikuyu.